Kukutana kwake Erick Omondi na Raila Amolo Odinga kumeibua hisia kwa Wakenya, wakijiuliza maswali mengi si haba. Ni kwa nini wawili hawa wakakutana kwa namna hii? Ni kwa nia gani? Na walichozungumza haswa ni nini? Ila tunamwona Erick Omondi jinsi ambavyo mnatazama video hii wakitembea kwa mwendo wa aste aste na Raila Amolo Odinga. Kuna maneno ambayo wanazungumza ili hali hatuwezi kuyasikia. Na nikuwarudisha nyuma kidogo tu, Agosti 19, Erick Omondi alikutana na daktari Ida Odinga. Ni video ambayo watu wengi walizungumza tena sana ili hali ilikuwa hafla tu sherehe. Na Erick Omondi aliandika pale akisema, "A day well spent with mama, Daktari Ida Odinga. Asante mama for the invitation and your motherly words of wisdom." Na basi, sasa hivi tunamwona akiwa na Raila Amolo Odinga. Na basi alisema, "I spent the day with baba yesterday and received too much wisdom. The future is too bright. There is a lot of hope. Tomorrow looks good." Na ni ukweli ni kwamba tomorrow looks good. Jinsi ambavyo mnatazama wawili hawa wanavyozungumza, Erick Omondi pale ametulia, Raila Amolo pale anazungumza. Lakini hatujui ni nini hiki ambacho anazungumza hadi Erick Omondi jamani anapiga tabasamu. Aha. Na basi wa Kenya pale walizungumza kwenye mitandao ya kijamii, "Msipange maandamano. All these public mchangos you're doing are all to gain political mileage. Sio ati ni kusaidia jinsi ambavyo tunadhani. Even Ruto is not a bad person. He will receive you and will talk to you very well. Don't go wrong way." Kisha uanze kumtusi Ruto na kupanga maandamano. Mapema ndo best, langata, langata. "You are headed to politics way. Langata, here we come in peace. Langata loading very early in the morning. Upcoming Langata MP on an ODM ticket." Jamani wa Kenya mimi. Haya basi, ni hatu nimekuandalia kwa sasa, lakini before niondoke, nataka uniambie wazo lako kuu kuhusiana na mkutano huu wa Erick Omondi na Raila Amolo Odinga. Kwa kwewe, wadhania ni nini hiki ambacho wanakipanga wawili hawa? Ni hatu nimekuandalia kwa sasa, na mjina ni Jitabi Suleman ndani ya Jalango TV.